naitwa Peter Muchira Nyaga kutoka eneo ya Kamweti Gichugu county ya Kirinyaga, na hapa tumekumbwa na disaster kubwa sana. Kile kimefanyika ni ya kwamba kumekuwa na mvua, na usiku wa Jumatano tarehe 16 mwezi huu ndio kukakuwa na maporomoko usiku. Tulisikia tu mgurumo kubwa, na kwa hiyo mgurumo tukashangaa, tukashindwa ni nini. Ndiposa hapo keshowe siku ya Alhamisi asubuhi ndio tukakuja, tukakuta tumekumbwa na hii mkasa mbaya sana. Hii sambani yako? Eh? Ndio, ni yangu. Umeenda kama hasara ya pesa kama ngavifi? Mambo ya pesa ni pesa mingi juu, kama hapo kwa mfano imeng'olewa kama majani, miche, stems karibu 600 kuelekea 700 hapo. Leni miti imeng'olewa, ndio ile iko huko chini. Kuna mandizi imeng'olewa na imebebwa nayo, na pia kuna nduma huko chini. Ni kama ekari ngapi? Hii ni kama quarter of an acre. Nimeporomoka. Nimeenda sasa, imekuwa hasara kubwa sana. Unaonea kulingana vile umeonea, umeenda hasara, na bonus ilikuwa ndogo. Bonus ilikuwa kidogo sana, na tulikuwa tunapewa tu na 30 shillings per kilo. Lakini sasa tena nimekumbwa na hasara nyingine juu ya nyingine sasa. Ni kubwa sana hii. Hata sijui watoto nitasomesha na nini. Hii ndio tegemeo. Inaoneka kama ekari moja. Hii ni kama ekari moja. Ndio.